maana wewe ni mchawi. Una haki ya kuwa kichawi. Yue, dogo, ukubwa ni dawa, na ukubwa una mambo mengi. Umekuwa toka ufike hapa, ukimwangalia mama, ukimlilia mama, tunakaa tunajiuliza. Umekuwa ukinilalamikia kwamba kaka humsaidii mama, humshirikishi, yani hujihusishi elimu na pesa yako havimsaidii mama. Lakini bila kujua unaweza kukaamini kama mama yako ni mchawi. Bro, mama anawezaje kuwa mchawi? Hivyo unavyojiuliza, mimi nilijiuliza mara mbili mara mbili. Yani inakuwaje wewe leo unasema kwamba mama ni mchawi? Kuna kitu kinaitwa mwanamke. Katika hii dunia Mungu alimuumba mwanaume, akaona haipendezi amtengenezee ubavu wake wa pili, yani mwanamke. Sasa hawa watu ni wa kuheshimu sana, hawa watu ni wa kuthamini sana. Mimi niliambiwa na mke wangu kwamba hivyo, mke wangu, mama yako ni mchawi. Dogo, nilibisha nusu ya kumpa taraka. Lakini leo kwa macho yangu mawili haya, konokono zangu hizi, nakuta mama ana matunguri chini ya kitanda. Nikaona haswa. Sasa wewe unaaminije tu moja kwa moja hivi kwa kukuta hivyo vitu ndani? Kwa nini usitafute namna nyingine ya kujiridhisha kwamba mama kweli hivyo vitu ni vya kwake? Baada ya kukaa muda mrefu nampambania mama bila kupata suluhisho, ilinibidi nikubaliane na ushauri wa mke wangu. Nikaenda chumbani kwa mama. Wewe amini, nimekuta na hizi mbili kubwa hii, na nastahili kuwa chizi. Na mpaka sasa hivi simtaki nyumbani kwangu. Mama yako na mama yangu pia, sio kwamba namchukia, sitaki wachawi. Mimi naenda kazini. Kama utakuwa na nafasi, nenda kaone matunguli yake na vitu vyake vya ajabu ajabu vinavyomsumbua. Utamkuta hii kumbe uchizi wake, mambo yake. Na bado kutoa kafara wewe. Kweli mama anaweza kuwa mchawi? Hapana, hapana. Hili swala liingia kilini kabisa, hapana. Lazima nitafute ukweli. Yaani mama anaweza kuwa mchawi? Alafu bro, kimempata nini jamani? Mama, umeamkaje mama angu? Ninaamini uko salama. Mimi nimekuja kukuona mama angu. Nimekuja kukuona
Naumia sana wewe mama kuwa katika hali hii. Maana imekuwa ni muda mrefu sana mama, ambao umekuwa kijijini na sisi tumekuja mjini. Ilikuwa ni wasaa mzuri sana wa sisi kukaa kama familia na kukumbushia ule upendo ambao tulikuwa tunaishi maisha ya zamani. Maisha yalikuwa mazuri sana, nakumbuka mimi na kaka Piva tulipokuwa bado wadogo. Naomba mama Piva, undo Piva yako. Naomba mama tafadhali muone Piva yako. Mama kidogo tu. Haya, nimweke hapa. Leo sasa mimi nataka tuongee kama familia, mimi, wewe mama na Priva. Baba Priva tunamweka. Unamwona mama kaka Priva. Hicho kitu kinaniuma sana mimi mama. Ninaumia mama angu. Sipendi kukuona uko kwenye hali. Nakumbuka kipindi nikiwa mdogo, ulikuwa unanichapa sana mama. Nilikuwa napenda kwenda kucheza kwa watu. Nilikuwa unamwagiza kaka Piva anakuja, ananiita, nikirudi nyumbani unanichapa kweli kwa sababu nimeenda kucheza kwa watu, unachelewa muda wa kula. Kwa hiyo nimemisi sana mama. Lakini familia yetu ilikuja kuingia dosari baada tu ya baba kutuacha. Baba alipotuacha, furaha yetu ilikuja ikapotea kabisa. Naumia sana mama kukuona kwenye hali sio siri. Alafu wakati huo bado kaka anakuita mchawi na anasema kwamba hii adhabu ambayo uko nayo mama inakufaa. Hajali utu, anasahau. Usilie mama yangu, sawa. Usilie, wewe ni watamani sana mama yangu kwangu. Kwa hivyo unapokuwa unalia, unajifanya na mimi sasa ambaye nakupambania nakuwa naumia sana, sawa. Usilie mama yangu. Naamini sio muda tutaenda kuishi kama tulikuwa tunaishi zamani. Priva huyu hapa, mimi niko hapa, naona bana. Kwa hivyo tutaenda kuishi kama tulikuwa tunaishi zamani mama. Sawa. So muda ukomo haya yote utafika mama. Usilie mama, sawa. Tuendeleze Priva mama. Sawa mama. Nasa kulia mama. Penda sana mama. Hakuna mtu mwingine ambaye mimi naweza nikamthamini sana hapa duniani kama wewe mama. Wewe ni mama yangu. Natambua thamani yako sana mama. Kwa hivyo unapokuwa unalia hivi unatia unyonge, inabidi uikaze tu mama, haya yote yanaenda kuisha mama. Lazima nikupambanie, utapona. Utapona mama, sawa. Tuendeleze Priva mama. Sawa mama. Nasa kulia mama. Napenda sana mama. Hakuna mtu mwingine ambaye mimi naweza nikamthamini sana hapa duniani kama wewe mama. Wewe ni mama yangu. Natambua thamani yako sana mama. Kwa hivyo unapokuwa unalia hivi unatia unyonge, inabidi uikaze tu mama, haya yote yanaenda kuisha mama. Naomba niende mama, sawa. Ngoja basi nikuchukulie mtoto. Sawa mama. Lala na Priva hapo mama, sawa.
Karibu sana kijana wangu. Asante sana, asante sana mtaalamu. Unajua, nimeiona safari yako tangu ulikotoka. Nimeiona safari yako tangu ulipoanza safari, nimekuona. Ndio maana nikakutangulia kufika mahali hapa. Karibu sana. Asante sana mtaalamu. Ninajua unahangaika sana. Tatizo kubwa sana lilioko nyuma ya maisha yako. Tatizo halitoki mbali. Ninamuona mama moja anahangaika sana. Ni kweli ni mama yetu tunateseka sana na mama yetu. Hapana, hapana, hapana. Yule mama hana matatizo mengine, ila kuna tatizo nyuma yake. Ipo tatizo kubwa. Kuna tatizo kubwa linalosababishwa na mtu mwenye chuki na chuki na maisha mtoto alionayo. Mtoto aliyemzaa yeye anamsababishia matatizo makubwa. Ila yataisha, yataisha, maana ninaona tatizo linatokea kwa mtu wa karibu yenu. Anawala kidogo kidogo, ni mke wa kakaako. Amemfanyia mambo ya ajabu mama yako mzazi. Inasikitisha sana, inaumiza sana. Kijana, no. Mama yako hata kuwa mahali hapo kwa sababu ya misimu yake mkali. Mama yako itakiwa auawe. Kuna vitu vingi amefanyiwa, lakini kumuona hapo alipo amesimamiwa na misimu yake mkali sana. Aliwekewa dawa kwenye mlango ili aweze kumpoteza kabisa kwenye uso wa ulimwengu huu. Pia hakutosheka, baada kuona mifeli dile, alimwekea chakula, dawa ili aweze kupotea kabisa. Vile vile aliyemokoa ni kaka yako. Bila kaka yako angekufa mamako. Ila kuna jambo zito ambalo linasikitisha, na linasikitisha mno, linatisha. Naona haja anaonekana kwa ndugu yako ni mbaya. Amewekewa kitu kichafu sana kwenye kichwa cha kitanda yake. Kitanda yake ina shida. Mchango wake ule anaonalia ina shida kubwa. Ina shida kubwa sana. Ina shida kubwa mno. Mno.
Hivi shemeji, unapata wapi ujasiri wa kunisukuma kama hivi? Na wewe, unapata wapi ujasiri wa kuniletea watu nisema kaka ndani ya nyumba yako? Shem, kila mwenye ubaya naamini hakosi hata chembe ya wema, basi hata kidogo. Shemeji, emkuwa basi na hata chembe ya huruma, chembe ya wema basi. Yule anayeumwa kule ndani, Shem, ni mama angu mimi na mama wa mume wako, ambapo bila yeye usingemjua hata huyo mume wako leo, wala usingenijua mimi. Sasa yuko kwenye matatizo. Unakatazaje tusimsaidie jamani? Nakuomba sana shemeji yangu, please. Nakuomba. Niruhusu niingie basi ndani na huyu mtaalamu akamtibu mamangu. Shem, nakuomba tafadhali. Niko chini ya miguu yako. Yule ni mama yetu, sisi na mume wako. Naomba sana shemeji yangu uniruhusu. Unanini wewe Mana basi wewe, basi wewe, mama ni mboya wewe, kuna nini kuzamia lelo? Wewe mana basi wewe, basi wewe, mama ni mboya wewe, kuna nini kuzamia lelo? Haya. Unataka kusema nini? Kwanza naomba unisaidie. Mwenzako nyumbani kwangu limeingia gari. Haya. Kabobo. Nakuja kwako nisaya. Nakuja mwanamke. Kwako nakuja mwanamke. Anataka kuleta tani ya mimi. Sio mwanamke mganga. Anakuja mganga mwanamke. Anakuja. Anakuja kwako eh. Anataka kuleta mtani kwangu eh. Sasa anampeleka kwa mgomba. Unataka nini sasa wewe? Unataka nini wewe? Mimi nataka mama mtu asipone, hata kama wataenda popote, yani akira kwa mganga yote, yani asipone, asifanikiwe. Wema na basi wewe, basi wewe. Ni mboya wewe, kuna nini kuzamia leo? Wema na basi wewe, basi wewe. Ni mboya wewe, kuna nini kuzamia leo? Kwale. Sasa, mimi ndo baba la mababa. Mimi ndo mganga kopya wewe. Mababu wa mababu wananijua. Na mababu wa mababu zao wananijua vile vile.
Anataka kuzulu mwamba mkuu, mwamba mkuu na wenyewe. Anataka kuzulu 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 mwamba mkuu. Tulia ilivyokuwa mpya mimi nilikuwepo. Na itakavuzeka mimi nitakuwepo na mtoa mimi huyu. Anataka kushindana mkufu wangu mimi. Haya. Kwa kazi yako kubwa, eh? Unaleta mbele ya ni moja. Mganga, nisaidie mwenzio. Kazi yako kubwa wewe. Mizimu inasema kazi yako kubwa ya kujitoa. Inataka utoe furungo hapa milioni moja. Mimi na 800, nisaidie. Kababa. Haya, weka furungo hapa. Weka furungu hapa. Weka furungu hapa. Anataka kuteka mwamba mkuu na wenyewe. Anataka kuteka mwamba mkuu na wenyewe. Anataka kuzolo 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 mwamba mkuu mwamba mkuu na wenyewe. Wana baziwe baziwe wakane moya we kuna nini kuzamia lelo. Mana baziwe, magani mbuya we, kuna nene kuzamia lero. Mana baziwe, magani mbuya we, kuna nene kuzamia lero. Kwale. Kazi yako utafua niki. Ukiona mbara mwezi na kwenda hivi na shuka, basi na yeye na mchuja. Ukiona mbara mwezi, inakwenda hivi, ikirudi hivi inashuka, na inamshuka.